Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Daktari Elisiana Buguzi, ni mchungaji wa huduma ya Ufalme wa Mbinguni Uje. Ninakuletea kipindi cha maombi kwa ajili ya kuombea lango la fedha. Na siku ya leo Mungu ametupa neno zuri. Neno linatoka katika kitabu cha Hagai. Hagai sura ya 2 mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoenda kutafakari neno la Mungu katika muda huu mfupi, tunaenda kuliangalia neno la Mungu. Anasema mali na fedha vyote ni vya kwake, kwa sababu Bwana wa majeshi ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwenye lango la fedha, anayesimamia fedha ni Bwana wa majeshi, na siku ya leo tunaenda kumtumia Bwana wa majeshi katika lango. Na neno la Mungu linasema, wekeni damu katika miimo miwili na kizingiti, ili Bwana atakapoiona hiyo damu atapita na atampiga yule anayeharibu malango. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuingia kwenye maombi kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya lango la fedha. Kila mtu anahitaji fedha na kila mtu anatamani apate fedha kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Asante Yesu kwa wema wako. Ninalibariki neno lako. Ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji ambaye amelisikia neno hili, neno lililotoka katika kitabu cha Hagai, ambayo Bwana unasema wewe ni Bwana wa majeshi, unayesimamia fedha, unayesimamia mali, unayesimamia dhahabu. Na wewe Bwana Yesu tunakuleta kwako, Baba, ambaye wewe ndiyo uliyeumba malango, na umesema malango ni sifa zetu zile ambazo Bwana umetupa vipawa, Bwana Yesu, vipawa vyetu ili viweze kutupatia fedha. Asante Yesu kwa ajili ya mtumishi wako, na mimi ninamleta mbele zako kwa damu yako ya thamani, damu ya Yesu ninayo mema kuliko damu nyingine yoyote. Bwana Yesu, katika jina lako takatifu ninakuja mbele zako kwa damu yako ya thamani, nikiomba toba na rehema kwa ajili ya mtumishi wako. Baba, huyu ambaye anatazama, huyu ambaye anasikia, tazama, anayo mahitaji mbalimbali ambayo yanahitaji fedha. Wengine wanahitaji ada za watoto, wengine wanahitaji fedha kwa ajili ya ujenzi, wengine wanahitaji fedha kwa ajili ya kununua gari, wengine wanataka kwa ajili ya mambo mbalimbali, wengine kuendesha kampuni, wengine kwa ajili ya huduma mbalimbali ambazo Bwana umetupa, mwingine anataka kwenda kuweka mkutano. Baba, nawaleta kwako kwa toba, kwa rehema, Mungu mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, ambaye Bwana umesema wewe ni Bwana wa majeshi, tena ambaye fedha na mali vyote na dhahabu ni mali yako. Ewe Mungu, ninakuja kwako kwenye lango, ninakuja Baba kwenye lango la fedha, nikiomba toba na rehema. Ninaipaka damu yako takatifu, ile damu ya Yesu inayonena mema kuliko damu zingine zozote. Maana Bwana umesema ya kwamba tuichukue damu tuiweke kwenye miimo miwili na kizingiti, na wewe Bwana utapita pale kwenye malango, na wewe utaenda kumpiga yule mharibu, yule anayeharibu uchumi, yule anayezuia uchumi, yule ambaye anavuruga uchumi. Bwana Yesu, nakuja kwako kwa damu yako, Mungu. Rikorobosa taramandorobose tera rikitaramandorobose teri mandorobose tera erikitira mandorobosa tara mandorobosi erikarabosa rimandarabosi randorobosi erikorobosa rimandorobosi ramandorobosa tari tarabo renderebosi rikorobosa tari mandari korobosa. Baba, naomba toba, ninaomba toba kwa ajili ya mipango mbalimbali ambayo anayo mkononi mwake, Baba, akileta mbele zako kwa ajili ya kumfanikisha kiuchumi. Baba, ninakuja kwako Baba, ukamungamanishe pamoja na wale ambao Baba umewaleta kwa ajili yake. Mungu, ninaomba toba, ninaomba rehema. Mungu Baba, umesema tubuni, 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 zipate kuja zile siku zile
zile siku za raha Baba, siku zile za uchumi mwema, uchumi mzuri katika taifa la Tanzania. Kwa ajili ya watumishi wako Mungu, ambao wanahitaji kuona mambo ambayo Baba unayafanya. Mungu, ninakuja kwako kwenye msalaba, mahali palipobomoka katika jina la Yesu. Baba, kile kilichobomoa malango Baba, kile kilichopita kwenye malango Yesu, naomba toba rikorobosa Ramandarabosira Doroboseteri Rikorobosa Taramandorobosetera Rikarabosira Mandaraboseteri Kali Renderebosira Mandorobosatari Rikorobosira Mandorobosatara Mandarabosetera Rikoroboseteri Kali Mandira Botorobosira Mando. Baba, naomba toba, naomba rehema Yesu. Yesu, naomba toba kwenye lango Yesu, naipaka ile damu ya mwana kondoo kwenye lango la fedha Baba. Kile kilichoka kwenye malango, tazama mtumishi wako analoduka Baba, wateja waji Baba, ninaiweka damu ya Yesu. Umesema tuiweke damu, na damu hiyo Baba ninaiweka ni damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye lango la mtumishi wako Baba. Tazama mwingine Baba na kazi za mikono Mungu. Mwingine Baba ni mama ntilie, anahitaji msaada Mungu. Mwingine tazama anahitaji umpatie mtaji. Mungu Baba wa mbingu na nchi, naomba toba na rehema. Enderi korobosa tari korobosa ramandorobosiri renderebosiri korobosa tari rendekeriri korobosa tarabo ramando korobose keteri korobosa. Baba, tazama mwingine anahitaji cheo Yesu. Rikorobosa taramando robosi randorobosi rekeri taramando robose keri renderebosa ramando robosi renderebosa rikorobo remeketeri kali tererebosi ramando robosa rikorobo rekeri teremando robose te rekeri korobosi ri enderebose te rikorobosa tarika. Baba, naomba toba Yesu, naimimina ile damu yako Baba, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu juu ya mtumishi wako, damu ya Yesu kwenye kazi za mikono. Bwana Yesu, umesema unabariki kazi za mikono. Rikorobosa taramando korobosa renderebosa kataramando korobosa ta rekerimando korobose kerimando korobosa rekerimando korobosa taramando korobosa rekerimando robosa kataramando robose teri rekerimando korobosa taramanda ramando korobose tera rekerimando korobose keri rekerimando korobose kete. Baba, naomba toba na rehema Yesu, ninatubu kwa damu yako ya thamani Yesu, kwenye lango la fedha Baba, jambo lolote lilopita kwenye lango Baba, ninalileta mbele zako Baba, juu ya mtumishi wako huyu Baba, ambaye anatazama, huyu ambaye anasikiliza Baba, ninaleta kwako kwa damu yako Yesu mfalme. Rikorobosa taramando robosete rikarabosa taramando korobosa rikaramando robose kelimando robosete renderebosa taramando korobosekete renderebosa taramando korobosete rekeremando robosa kataramando robose rendekeremando robose kerita mando robosete renderebosa kataramando robose kerita. Baba Yesu, na mimi na damu yako Yesu, damu ya Yesu, damu ya kafara kwenye lango la kiuchumi rekeremando korobosa taramando korobose renderebosa taramando korobose kete renderebosa
sakatara mandorobo sete, ikorobo satara mandorobo sekerita. Baba, naomba toba na rehema. O pale msalabani ulisema imekwisha Baba. O Yesu, pale msalabani ulimaliza vita. Renderebo sakatara mando korobo, rendekere mando rikorobo sata, rekere mando robo rikorobo setere, renderebo sete erimando korobo, renderebo setere erimando korobo, rekere mando robo sa, rekeri mando robo rikara mando robo. O kwenye lango la uchumi, o kwenye lango la fedha, rikorobo setera, renderebo seteri, rekere mando robo sa, rekere mando kosata, rimando korobosa, rekere mando robosa, rikorobo sekera, renderebo setere, erimando robosa, rekere mando koro, renderebo setere, erikarabosata, renderebo satara, renderebo sekerita, rekeri mando robosa, rekere mando robose, rekere mando kosete. Rikorobo satalamando, renderebo setere, rendekerimando, robo satalamando, rikorobo seteri, rikorobo satara, ramando robo sete, rekeremando robosa, rikorobo setere, renderebo seterita, rikorobo seterita, ramando robo setera, rendekeremando robo, rimando korobosa, o kenterebo setere, rikorobo setere, rendekeremando robo, rikorobo seterita, renderebo sekerita, rimando korobosa, ekere mando robosata, ramando robosete, erimando robosete, erikaramando robo, renderebo sekerita. O Yesu, jambo lolote lililopita kwenye lango, o kwenye lango la fedha, katika jina la Yesu, rikorobo setere mando, renderebo sekerita mando, ripapapapapa, ile vita iliyopita kwenye lango la fedha. O Yesu, naomba toba, naomba rehema, rikorobo sataramanda, ramando korobo sete, erimando robo sata, rando robo sekerita, rekere mando robo sa, rende kere mando robo, rende rebo satara, rekere mando kosete, erikorobo setera, rende rebo sekerita. O Yesu, naomba toba, o kwenye lango la uko, rende rebo sekerita, ramando korobo sete, iyo vita inayopita o kwenye lango lako, renderebo sekerita, randorobo sekete, erimandorobo sata, ramando korobosa, rekere mandorobosa, renderebo sekerita, randorobo sakata, ramandorobo setera, rikorobo seteri, renderebo sakata, ramandorobo setera, rekere mandorobosa. O katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, ramando korobo sete, erimandorobosa, renderebo setera, rekere mandorobosa, rikorobo seterita, renderebo sekete, renderebo sekeri, renderebo satara, katika jina la Yesu, rimandorobo satara, renderebo sekerita. Ayo maandishi yaliyoandikwa o kwenye lango la mtumishi wako, ramando korobo sete, ya kwamba nchi osikia neno la Bwana, ramando korobo sete, ya kwamba andika bali za mtu huyu, o mtu huyu atafanikiwa. O Yesu, ninayafuta ayo maneno aliyoandikwa, ninayafuta kwa jina la Yesu, ninayafuta kwa damu ya Yesu. O kwenye malango ya fedha, yale maneno yaliyoandikwa, o maneno ya kufilisika, ayo maneno ninayafuta. O rapasata ramando, renderebo sekerita, o maneno ya kutokumiliki, randorobo sekerita, ayo maneno nayafuta yaliyoandikwa kwenye malango, yale maneno yaliyoandikwa hapo langoni ninafuta. O ninafuta yo maneno, o maneno kwenye ukoo, o yaliyoka kwenye ukoo, rapasaka ramando, renderebo sekerita, ramandorobo sekere, enderebo sekere, erikorobo sata, yako maneno yameandikwa, o maneno yaliyoandikwa, rapa mrandorobo sata, rekere mandorobo sa. O kwenye biashara unayofanya, o kuna maneno yaliyoandikwa, rando
mandorobo sekerita, lakini damu ya Yesu inafuta yo maneno katika jina la Yesu. Maana damu ya Yesu inaondoa kila dhambi, inaondoa dhambi, hata dhambi kama ni nyekundu kama bendera. Yesu unasame uovu. Ramando korobo setere mando, renderebo sakatara mando, enderebo sekerita mando, rekere mando robo sekere, rendekere mando robo sete, eriko robo satara mando, rendekere mando robo sete, eriko robo satara mando, rendekere mando robo sa, ramando korobo setere, eri mando robo sekere, eriko robo satara, ondo robo sakatara mando, rekere mando korobo sa, rekere mando robo setera, renderebo sekerita mando, kwenye lango la uko, Yesu napeleka damu, renderebo satara mando, rekere mando korobosa, rekere mando robo sete, renderebo sekerita mando, renderebo seketere mando, eri mando korobosa, rekere mando robo setera, rendekere mando robosa, rekere mando kosete, renderebo sekerita mando, renderebo satara mando, renderebo sakalita manda, ramando korobo sekere, enderebo seketere mando, orobo satara mando, ekere mando korobosa, eri mando korobo sete, enderebo sekerita manda, rendekere mando robosa, rekere mando kosete, kwenye lango la uko, renderebo sakatara manda, Yesu napeleka damu, rekere mando robosa, rekeri mando robosa, ekere mando robosete, eri mando korobosete, kwenye lango la uko, rekere mando robosete, kwenye lile lango alikopita, rendo robosekelita, rekere mando robosa, rekere mando kosete, eri mando korobosa, rekere mando robose, renderebo sakatara mando, renderebo sekelita mando, renderebo sakatara mando, rendekere mando robose, rendekere mando robosete, eri mando korobosete, renderebo sakatara mando, rekere mando robosete, okorobosekelita mando, kwenye lango la uko, katika jina la Yesu, ninaweka damu ya Yesu. Bwana umesema wewe ni Bwana jemedari wa vita, upiganayo vita. Yesu pigana vita, rekere mando robosa, ekere mando robosete, robosa katara mando, kile kiti cha uchumi, kiti cha uko, kiti cha uko, kilichokalia uchumi, renderebo sekerita, rendekere mando robosa, rekere mando korobosa, rekere mando kosete, enderebo sekerita mando, ondorobo satara mando, erikarabo sekere, enderebo sekerita mando, ondorobo sakatara mando, enderebo sekerita manda, rendekere mando robo sete, erikarabo sekerita, renderebo seketere mando, ondorobo sakatara manda, endorobo seketere mando, ondorobo sekerita mando, enderebo satara manda, endekere mando robo se, erikarabo sekerita, kwenye lango la uko, Baba napeleka damu, damu ya Yesu kwenye lango, kwenye lango la uko, rekere mando kosete, eri mando korobosa, rendekere mando robosa, eri korobose kera, kwenye lango la uko, Yesu ninapindua, rekere mando robosete, eri korobose kerita mando, enderebo sakatara mando, kwenye lango la uko, katika jina la Yesu, kwenye lango la uko, korobosetere, rendekere mando robose, eri korobose teramando, rendo robose kere mando, rekere mando korobose, eri korobose kerita, enderebo sakaramando. Yesu umesema unaupanga kwenye kinywa chako, rekere mando robose tere, enderebo sekerita mando. Hiyo damu ya Yesu ya kafara, ipindue kiti cha kafara, kilichoko kwenye malango ya uko, renderebo sakatara mando, engere mando korobo setere, eri mando korobo setere, enderebo sakatara mando, robo satara mando, lekere mando robo setere, endekere mando robosa, lekere mando korobosa, endekere mando robo sete, eri mando korobo sete, enderebo satara mando, ondorobo sekerita mando, rapa papa papa, lekere mando robo sete, eri mando korobo
mandorobosa lekere mando korobose renderebose kerita manda nandorobose tere erikerabose kere lekere mandorobose lekeri mandorobosa randorobose kerita lekere mando kosete eri mandorobose te o mashariki magharibi o kaskazini kusini katika jina la Yesu robosa katara mando ramando korobosa lekere mandorobose tere enderebosa karita mando o rapapapapapa lekere mandorobose tere o Yesu bomo Yesu bomo Yesu bomo akiti Yesu bomo o bomo chokiti bomo akiti Yesu bomo akiti icho kiti cha enzi kibomoke renderebosa katara mando lekere mandorobose tere eri mando korobose kere ekere mandorobose kere enderebose karita mando ondorobose karita mando icho kiti cha uko randorobose te eri korobose karita mando okinachozuia uchumi repepepepepepe ripopopopopopo rikorobose keri mando renderebosa taramando rendekere mandorobose te eri korobosa kata rendekere mandorobosa ekere mandorobose tere icho kiti cha uko kwa jina la Yesu rendekere mandorobo lekeri mando korobosa icho kiti cha uko lekere mandorobose te enderebose kerita mando endekere mando korobose lekere mandorobose tere enderebose kerita rando korobose tere ekere mandorobose te ekere mando korobosa rando korobose kere endekere mandorobose eri korobose kere ekere mandorobose ekere mando kosete eri mandorobosa kwa jina la Yesu kwa damu ya Yesu icho kiti cha uko kinachozuia uchumi likorobosa taramando lenderebosa kataramando lekere mandorobose kere lekere mandorobose tere eri mandorobose kerita la mando korobose kere Bwana Yesu unasema ya kwamba upo karibu na mazapao unasema hiyo mazapao opindua mazapao hiyo mazapao yako iliyokalia uchumi iliyokalia fedha ramando korobose kere enderebosa kalita mando ekere mandorobosa ewe mazapao mazapao o mazapao mazapao o mazapao mazapao o mazapao mazapao o mazapao yako mazapao o mazapao mazapao o mazapao mazapao o mazapao mazapao o mazapao yako rikorobose teremando o ramando korobosa o tunakujia kwa damu o kwa damu ya mwana kondo o kwa damu ya mwana kondo ewe mazapao mazapao o mazapao mazapao ramando korobose te enderebosa kataramando lekere mandorobose tere eri mandorobosa kata ewe mazapao yako ewe mazapao yako onakujia kwa damu ya mwana kondo onakujia kwa damu ya mwana kondo o mazapao mazapao o katika nchi ya Tanzania hizo mazapao za uko ramando korobose tere enderebosa kere mando lekere mando kosete eri korobosa taramando endekere mandorobosa ramando korobose kere enderebosa kaita mando robosa kataramando robosa lekere mandorobose tere lekere mando korobosa eri mando korobose te enderebosa kataramando enderebosa kalita manda orobosa kataramando enderebosa kerita mando o mazapao mazapao o mazapao za uko mazapao mazapao o sikia neno la Bwana rapapapapapa lekere mandorobosa lekere mandorobose eri mandorobose ewe mazapao ya uko o mazapao ya uko o sikia neno la Bwana yuko mtumishi o juu ya mazapao ramando korobosa na mimi nasema na mazapao ewe mazapao anguka o mazapao anguka mazapao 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 o Gideoni alikuangusha o kwa sadaka ya mwana kondo o ninakuangusha kwa jina la Yesu ewe mangu anguka anguka mazapao anguka mazapao mazapao ya uko mazapao ya uchumi ewe anguka kwa jina la Yesu anguka kwa damu ya Yesu anguka kwa jina la Yesu o mazapao ya uko anguka kwa jina la Yesu randoro
Mandorobosa Taramando, Lekere Mando Korobosa, Lekeri Mandorobosete, Eri Korobosekete, Enderebosa Kataramando, Robosa Kataramanda, Lekere Mandorobosa, anguka kwa jina la Yesu, anguka mazabao, anguka kwa jina la Yesu, anguka mazabao, anguka mazabao, o mazabao ya baba yangu, o mazabao ya baba yangu inayozuia uchumi, anguka kwa jina la Yesu, anguka kwa damu ya Yesu. Ewe mazabao, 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 o mazabao na kifuniko, ewe mazabao na pembe za mazabao, o ninapaka damu ya Yesu o kwenye pembe za mazabao, o mazabao ya baba yangu, o mazabao ya fedha, o mazabao, mazabao, o mazabao ya baba yangu, anguka kwa jina la Yesu. O Bwana wa majeshi, Bwana, o Bwana wa majeshi, Bwana, angusha mazabao, o mazabao ya baba yangu, o mazabao ya uchumi, o kwa jina la Yesu, o kwa damu ya Yesu, anguka mazabao, anguka mazabao, mazabao ya baba yangu, o mazabao anguka, o mazabao ya baba yangu, o mazabao ya fedha, o mazabao ya utajiri, mazabao anguka, mazabao, mazabao anguka, mazabao, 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 o mazabao poromoka, o mazabao pomoka, o kwa damu ya mwana kondo. Ewe mazabao, mazabao uliyeshikilia fedha, uliyeshikilia uchumi, ninakuangusha kwa jina la Yesu. Lekere mandorobosete, enderebosa taramando, lekere mando korobosa, lekere mandorobosete, eri mando korobosa, lekere mandorobosata, lekere mandorobosete, eri mando korobosa, lekere mandorobosata, lekere mandorobosete, eri mandorobosete, lekere mandorobosa, endorobose kerita, lekere mandorobosa, endorobose kerita, letere mandorobosa, o kwa jina la Yesu, o kwa damu ya Yesu, anguka mazabao, anguka, o mazabao anguka, mazabao anguka, o mazabao vunjika, o mazabao pomoka, o mazabao, mazabao unacho kifuniko cha mazabao, o kwa jina la Yesu, o mkono wa Bwana o kwenye hicho kifuniko, o kilichofunika fedha, maana Bwana unasema o yako mashimo wachimbamo fedha, o kwa jina la Yesu, o kwenye hayo mashimo wanakochimba fedha, Bwana na mimi na damu, o na mimi na damu ya Yesu, hizo damu na damu ya Yesu, hiyo damu iliyomiminwa, hiyo damu ya Yesu, damu, o damu ya Yesu, damu ya Yesu, o nina mimi na juu ya hiyo damu, hiyo damu ya kafara iliyomwagika kwa ajili ya ukoo, o kwa ajili ya uchumi, robo sataramanda, lenderebo sekere, lekere mandorobosa, lenderebo sekerita, lekere mandorobosa, landorobo sekerita, lekere mandorobosa, lekere mandokosete, eri mandorobosa, landorobo sekeri, eri korobosa, enderebo setera, lekere mandorobosa, lekere mandorobose, eri kitira mando, robo sataramando, enderebo sekerita, enderebo satara, landorobo sekete, eri korobosete, enderebo sekerita, landorobo sekere, eri mandorobosa, lamando korobosi, eri karabosete, enderebo sekere, eri karabosete, enderebo sekere, iyo damu ya ukoo, iyo damu, ina mimi na damu ya Yesu, lekere mandorobosa, lekere mandorobo, enderebo sekerita, enderebo sekere, eri mandorobosa, iyo damu ya ukoo inayoongea juu yako, iyo damu ya ukoo inayonena juu yako, iyo damu ya agano, remando korobosa, eri mandorobosa. O Bwana wa majeshi, o Bwana wa majeshi, umesema fedha, umesema fedha, umesema dhahabu, yote ni mali yako, katika jina la Yesu. O kwenye lango la fedha, lekere mandorobosa, ekere mandorobose, erikere mandorobo, enderebose karita, ekere mandorobosa, ekere mandorobosa, erikitira manda, enderebose karita, landorobose tera, ekere mandorobosa, ekere mandorobose, erikitira mando, enderebose tera, ekere mandorobosa, ekere mandorobosa. Yesu angusha mazabao, angusha mazabao, Yesu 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 angusha mazabao, lekere mandorobos, lekere mandorobos, lekere mandorobos. Yesu damu yako Yesu, damu ya Yesu, damu
damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Angusha madhabahu ya ukoo, angusha hicho kifuniko cha ukoo, angusha madhabahu ya fedha, ianguke kwa jina la Yesu, ibomoke kwa jina la Yesu, iangamia kwa jina la Yesu, iharibike kwa jina la Yesu. Hiyo madhabahu rende keremando robo sekerita rende robo sete erimando robo sa rando robo sete erika robo se ende robo setera rando robo sete erikitira mando robo sekerita. Angusha Yesu, angusha madhabahu, angusha rando robo sekere erimando robo sa, angusha madhabahu ya baba yangu, angusha madhabahu ya ukoo, anguka madhabahu, uanguke madhabahu, uanguke rende robo sete eriko robo sa ramando korobo rekere manda rindere robo sa rekere mando robo sete erikitira manda rendere robo sa rekere mando ondo robo sa erikitira erimando ondo eritira erekerita robo sa ekera erimando ondo robo si erikitira erikita erimando robo sa endera erimandi erikatara robo si erekeribando ondo robo rendi rekeri erimando ondo robo se rende erikiti eremando ondo robo sa erikitira ondo robo se egerebo ondo robo si erikiti erimando kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Madhabahu ya ukoo, madhabahu ya uchumi, kwa jina la Yesu. Madhabahu ya fedha, rekerimando robo sata renderebo se erikitira erimando renderebo erindi eremando robo hendi erikiti erimando robo enderebo enderebo robo robo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Madhabahu ya ukoo kwa jina la Yesu, hakika umeanguka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Yesu, asante Mwokozi, Bwana wa mabwana, ninakushukuru kwa jina la Yesu. Likorobosa limandokorobosa, Yesu ninakushukuru kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa wema wako na fadhili zako, kwa damu ya mwana kondoo. Amen.